Mimi jina langu naitwa Mashaka Moses Leuna. Ni Mkristo wa dhehebu la kanisa la Anglikana. Nina umri wa miaka 41. Nimeoa, nina watoto 3. Nina ulemavu wa miguu. Picha hii ni ya familia yangu na viongozi wa kanisa. Tulipiga tukiwa tumepumzika baada ya kutoka kanisani. Sasa ningependa kusimulia historia yangu. Nilizaliwa mwezi wa 3 tarehe 8 mwaka 1981 katika kijiji cha Nzuguni, Dodoma. Mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa wazazi. Mimi si mtu mwenye ulemavu wa kuzaliwa. Wazazi wangu walikuwa wakulima, wanalima mahindi, mtama na ufugaji wa ng'ombe na kuku. Makazi yalikuwa ni nyumba ya tembe. Nyumba ya tembe hufunikwa na miti, nyasi na udongo. Hakukuwa na umeme wala bomba la maji. Vile walikuwa wanamuziki wa kikundi cha ngoma kilichoitwa Muungano, na baba ndiye alikuwa kiongozi wa kikundi hicho. Muungano ni kikundi cha muziki. Aina ya muziki waliokuwa wanaimba unaitwa nindo, ambao ni mchanganyiko wa ngoma na ala za asili za Kigogo. Kwa sasa ninaimba muziki wa Injili kwenye kwaya ya Efeso. Nikilisi uwezo wa kuimba wa wazazi wangu. Baada ya kuwa mwimbaji, wazazi wangu haswa baba yangu walifurahi sana, kwa sababu alijua kwamba kipaji chake kicholisiwa na mwanawe. Walinitia moyo na kunishauri nikuze kipaji changu cha uimbaji. Na kufikia sasa furaha yangu kuu ni uimbaji, na ninaishi kwa kutanguliza ratiba yangu ya mazoezi ya uimbaji. Nilianza shule ya msingi mwaka 1991 nikiwa na umri wa miaka 10. Nilichelewa kuingia kwani miaka ya nyuma umri haukuwa sababu ya kuanza shule. Wakati wa kuandikishwa uliamuliwa na urefu. Wakati ule shule haikuwa kipaumbele kwa wazazi. Hivyo ilikuwa lazima mtoto mwenyewe apende shule. Na kuna wakati fulani mimi niliuza kuku ili kujinunulia nguo na mahitaji ya shule kama peni, penseli na madaftari na kadhalika. Ilikuwa mwezi wa 6 mwaka 1997 nikiwa darasa la 6. Niliendesha baisikeli hadi kisimani kuchota maji ya matumizi ya nyumbani. Niliporudi nyumbani nilihisi ganzi kwenye mguu wangu wa kulia. Kisha nikamwomba mama anisaidie kushusha dumu la maji lililokuwa kwenye baisikeli na kwenda kupumzika kivulini nyuma ya nyumba. Nilipokuwa nimepumzika nilipoteza fahamu na baadaye nikawa kama mtu aliyechanganyikiwa. Niliambiwa baadaye kwamba nilikimbia kama mwenda wazimu. Nilishikwa na majirani kwa kushirikiana na wazazi wangu na kukimbizwa hospitalini. Baada ya kuchanganyikiwa nilipoteza fahamu. Nilipopata fahamu nilikuwa katika hospitali ya mkoa, na wazazi wangu waliniambia nilikuwa nimepoteza fahamu kwa muda wa mwezi 1.5. Nilipokuwa hospitalini, matibabu pekee niliyopata kipindi chote ni kutundikiwa dripu za maji pekee. Chanzo cha hali yangu hakijajulikana hadi leo. Je, ni kwa sababu ya kuambukizwa na bakteria au vimelea, ni kung'atwa na nge au nyoka bila kujua, au ni uchawi? Ila sijajaribu dawa za kienyeji au matibabu ya waganga wa kienyeji. Niliruhusiwa na kurudi nyumbani ili kutafuta pesa, na baadaye mwezi wa 8 nilipelekwa hospitalini. Safari hii ilikuwa ni hospitali ya binafsi iitwayo Matovolwa iliyoko Eliaei, Dodoma. Nilikaa huko kwa muda wa miezi 7
kuanzia mwezi wa 8 mwaka 1997 hadi mwezi wa 3 mwaka 1998, na nilifanyiwa upasuaji wa kutoa usaha na maji kutoka kwenye mguu. Na baada ya kurudi nyumbani niliendelea kufanyishwa mazoezi ili kuendelea kuweka sawa viungo vyangu, na niliishi hivyo kwa miaka 6. Miaka 6 hivi baada ya kurudi nyumbani nilianza kupata unafuu zaidi kufikia mwisho wa mwaka 2004. Namshukuru Mungu si tu kwa kunisaidia kupata unafuu, bali pia kunisaidia kupata baisikeli yangu ya magurudumu matatu kupitia chama cha walemavu mkoa wa Dodoma. Siku nimepokea baisikeli nilijisikia furaha sana, kwani ilikuwa kama ndoto kwangu. Maana kwa wakati huo baisikeli ilikuwa ni gharama sana na walemavu waliokuwa wanahitaji walikuwa wengi. Hivyo nilikuwa na furaha isiyoelezeka. Ilipofika mwaka 2005 nilikuwa tayari nimepona maumivu yote na mguu umeacha kujaa maji. Lakini sasa nikawa na ulemavu wa kudumu, kwani swala la kutibiwa ili niweze kutembea wala kusimama likawa limeshindikana kabisa. Mwaka 2005 nilianza kazi ya kupiga picha baada ya kupata msaada wa kamera aina ya Shika MF2 Super kutoka kwa binamu yangu Julius Mkonde. Kazi ya kupiga picha ilikuwa ni kazi nzuri, lakini changamoto ni kwamba nilikuwa siwezi kupata oda za kazi kubwa zenye faida kama maharusi, mahafali na sherehe zingine kubwa. Kwa sababu ya tatizo langu la mguu, siwezi kuzunguka kwa uhuru, hivyo nikabaki na kazi ya kuzalisha faida ndogo tu, kama vile kupiga picha moja kwa watu binafsi. Mimi sikuwa na ofisi maalum. Nilikuwa natembea kila sehemu ambapo kunaweza kuwa na wateja. Nilifanya kazi kwa njia hiyo hadi mwaka 2007, na nilibadilisha kazi tena nikaanza kufanya kazi kama fundi wa kutengeneza vifaa vya elektroniki, kutoa huduma za kuchaji simu na kuuza vocha. Kwa sababu kabla ya hapo nilikuwa na wazo la kuwa fundi. Wazo hilo lilikuwa linakuja kama ndoto kwenye usingizi. Redio ya kwanza kutengeneza ilikuwa ni ya nyumbani ambayo mdogo wangu alipopeleka kwa fundi. Siku hiyo aliambiwa ailete siku nyingine. Nikaona ni bora nitengeneze mimi mwenyewe. Nilijaribu na nikafanikiwa. Redio ikaanza kufoka na kuanza kufanya kazi. Ilipofika mwezi wa 8 mwaka 2007 ndipo nilipooa. Mke wangu anaitwa Grace Samson. Nilikutana na mke wangu katika kijiji cha Mvumi Makulu. Nilipoenda kumtembelea mama yangu mkubwa, nikamwambia kama ninampenda, akakubali ombi langu na baadaye tukakubaliana kuoana. Mke wangu alijua kwamba mimi ni mlemavu. Kwa hiyo lazima alikuwa na wasiwasi juu ya maisha ya ndoa. Lakini mimi nilimwahidi kwamba nitamwezesha kuishi kama watu wengine wenye afya nzuri, asikose mahitaji muhimu ya maisha ili aweze kuishi bila wasiwasi. Nami nikasema, maisha ni kama mlima, kuna kupanda na kushuka, kuna raha na taabu. Katika maisha huwa kuna misukosuko. Kwa hivyo nilimwambia tujitahidi kushinda magumu pamoja. Ilipofika mwezi wa kwanza mwaka 2008, kama miezi 4 ya ndoa, mguu ulianza tena kuuma, lakini sasa uwezo wa kifedha ukawa haupo. Nilishindwa kwenda hospitalini kutibiwa. Ikalazimu sasa familia kuanza kwenda kwenye makanisa na mataasisi mbalimbali kuomba msaada wa kifedha kwa ajili ya kwenda hospitali. Ilipofika mwezi wa pili walikuwa wamepata kiasi fulani cha fedha. Sasa ikabidi kwenda hospitali ya Tumbi
iliyoko Kibaha, mkoa wa Pwani. Kwa wakati huo hospitali ya Tumbi ndiyo ilikuwa hospitali bora kwa matibabu ya mifupa, kwani ilikuwa na madaktari bingwa wa mifupa. Kule nilifanyiwa upasuaji tena wa kutoa usaha na maji. Nilikaa hapo hospitalini kwa muda wa mwezi mmoja na nikapewa utaratibu wa kuhudhuria kliniki kila baada ya mwezi kupita. Wakati huo nilikuwa ninaenda hospitali natoka nyumbani kwa binamu yangu aliyekuwa akiishi Msasani jijini Dar es Salaam. Binamu yangu alikuwa amepanga chumba na kuishi na mke na watoto. Kwa hiyo tulilazimika kulala katika chumba kimoja watu 5. Basi ilikuwa ni maisha ya taabu sana, ila kwa sababu ndugu yangu alikuwa ni mtu wa upendo, hakunitupa mpaka nilipomaliza matibabu ya kliniki. Kwa kweli nawashukuru sana binamu yangu na mke wake kwa moyo wao wa ukarimu na upendo. Nawapenda sana. Nilihudhuria kliniki hiyo mpaka mwezi wa 12 mwaka 2008. Ilipofika mwezi wa kwanza mwaka 2009 nikawa sawa na kuendelea na kazi yangu ya ufundi. Mwaka 2011 nilipata mtoto wangu wa kwanza. Mimi na familia wote tulikuwa na furaha sana. Babu yake pia alifurahi sana na kuamua kumpa jina la Moses na David. Kwa kweli sikutarajia kama siku moja ningepata mtoto na kuwa na familia kama ilivyo. Mungu ni mkubwa sana. Niliendelea kufanya kazi ya ufundi wa kutengeneza vifaa vya umeme, lakini sikuwa na wateja wengi. Hivyo mwaka 2012 nilibadilisha kazi. Niliamua kuwa dereva wa bajaji. Kazi hii ilinipa usafiri na pia ilinipatia kipato. Nilifanya kazi hii kwa mtindo wa hesabu, yaani kutokana na pesa nilizopata ninampa kiasi tulichokubaliana na mwenye bajaji, na kiasi kinachobaki mikononi mwangu ndicho cha kwangu. Nimekuwa nikifanya kazi ya udereva wa bajaji kwa miaka 10. Tangu mwaka 2012 nimebadilisha bajaji 4 tayari toka mwanzo. Nilitaka kufanya kazi kwa njia ya kimkataba tangu mwanzo, ambapo bajaji ingekuwa yangu baada ya muda fulani, lakini ilikuwa vigumu kupata mmiliki wa kukubali mkataba wa aina hii. Hatimaye mmiliki wa 4 alikubali kufanya kazi kwa mkataba niliotaka, na hii ya mwisho nilionayo sasa ni ya mkataba wa miezi 22 na nimefanya miezi 15 tayari. Kwa hiyo nikimaliza mkataba inakuwa ya kwangu kama mmiliki halali. Hata hivyo, kazi yangu ya udereva wa bajaji, hasa kwa mimi mlemavu, ninafanya kwa shida sana, kwa sababu nakumbana na changamoto nyingi sana, ikiwemo abiria kukataa kupanda bajaji yangu, polisi pia kuninyanyasa sana kutokana na hali yangu. Kazi ya udereva ni ngumu, lakini sina budi kuendelea kuifanya kwa sababu ni lazima nipate mahitaji ya familia yangu kama vile pesa, chakula, mavazi na kadhalika. Kwani hata mimi ni mtu mwenye ulemavu. Nimepitia changamoto nyingi za kudharauliwa, manyanyaso, mpaka wengine kunishauri kuwa ombaomba. Lakini sikutaka kuwa hivyo, kwani niliamini nitajilemaza kiakili. Hivyo ilifika kipindi nikajiwekea hata pesa kidogo kidogo na kujenga nyumba. Hata wengine walishangaa na kusema, mtu mwenye ulemavu anajengaje nyumba na kuwa na mke na watoto? Ushauri wangu kwa walemavu: kupata ulemavu sio tiketi ya kuwa ombaomba. Tujitahidi kuwa watu wa kujitegemea, kwani mtu mwenye ulemavu anaweza kufanya kazi na akajitegemea kama watu wengine walio wazima.